mawili peke yake. Na juge ni waadhuri wa kura nyingi muno guku. Na horo wa maandamano maria tureda ni kwandamana ture horo wa macani, ture horo wa kahua, horo wa avocado, anake aitwa your excellency wapate ajira. Hiyo ndio maandamano ambayo tunataka. Nataka kuambia kwamba your excellency, Murang'a tumeilinda vizuri. Hapa Murang'a Motown hakuna maandamano. Hakuna maandamano? Nimekwenda. Ya pili your excellency. Nikisoma penal code section 40 inasema anybody who dares to overthrow a duly lawfully elected government is guilty of treason and the penalty is death. Your excellency, wewe sio umeandika hiyo, umeikuta hapo. Hii maandamano yote inataka kukuondoa. Hakuna kitu ingine. Ya mwisho, mambo ya maji. Kama wakili wako wa chama ya UDA, maji yetu hapa Murang'a tuko na water deficient despite the fact that maji yote inatoka hapa kwetu Murang'a. Kangare hakuna maji. Kegumu hakuna maji. Kadara hakuna maji. Your excellency, chini moja. Historical injustice imekuja kwa sababu hii Adhi Water Company ambayo inatakiwa iangalie mambo ya maji hapa, wale ambao wanateuliwa kama madirector wanatoka pahali kwingine. Section 66 of Water Act imesema directors na machairmen wa Adhi Water wote watoke kitu naitwa water basin. The water basin ni Murang'a na Kiambu. Na kuomba kwa heshima, hiyo body ambayo tumeletewa watu kutoka, wengine kutoka Nyanza, wengine kutoka Western, wengine kutoka Eastern, ambao hata hawajui Dakene damu iko wapi. Tafadhali your excellency, angalia. Kwa sababu tuko na mpango kama serikali ya UD ya Kenya Kwanza, tumeshuhudia tumejenga 100 dams in the next 5 years. Na ya mwisho your excellency, Dakene damu iko Gatanga constituency. Ile maji unakuja pale State House imetoka Dakene. Ile maji rigijia